Sema tu mambo machache kuhusu meza la Bwana. Bwana sibiwe. Meza la Bwana inamaanisha nini? Meza la Bwana ilianzia wapi? Nani alianza hii meza la Bwana? Tunasoma meza la Bwana ama Lord's Table. Bwana sifiwe. Ilianzia wapi? Nani alianzia hiyo? Yesu Kristo mwenyewe ndiye alianzia hiyo jambo. Alianzia hiyo jambo. Sijui alifikiria nini. Na sana sana nataka tujue kwa nini Yesu Kristo alifikiria. Alifikiria akaona ya kwamba mimi ni karibu niende. Kwa maana ilikuwa tayari hiyo siku ndio hiyo nini Judas alikuja. Na akaenda kufanya nini? Kumsaliti. Bwana asifiwe. Hiyo hiyo siku. Kwa sababu tunasikia ya kwamba wakati Yesu alitengeneza mkate ilikuja zina ni kama ni yeye alitengeneza ama ilikuwa nini? Tunasikia ya kwamba wakati walichukua mkate akakatakata. Alafu akachukua ndevei akaweka kwa kikombe. Kabla hayo akasema ya kwamba na hii mkate si mkate ile tunakula wa kawaida. Hii mkate ni mkate wa nyinyi mwe mkifanya hiyo wakati wote. Akatengeneza akakatakata. Akasema na hii mkate yoyote anaigisha mkono hata adui yangu yule atanisaliti saa hii atakuwa mahala pale mkono wake utaingia hapo na atatoa mkate. Na kweli Judas alikuja na akatoa. Na wakati alitoa hiyo kukula hiyo mkate ama kuchukua hiyo mkate hiyo mambo ikainuka. Ubaya wake sasa hivi alikuwa anavisha. Wadhani ya kosho. Na ndio hii inatuonyesha ya kwamba wakati tunakula mkate sisi hatukuli kama kawaida. Tunajua kuna jambo inatendeka. Kama vile Roho wa Bwana anasema ya kwamba siku ya leo si kama mambo ya kawaida, tusikule kama kawaida. Kama vile dini nyingine inaona inakula mkate wakati vile tu. Lakini si kusema sisi ni wazuri kuliko hiyo dini, lakini tunakosa kukula wakati wowote. Ndio sasa tuna wakati wa kujitayarisha kama Yesu kimna kijue kwa nini tunafanya hayo. Si kusema tu kwa sababu ni kawaida. Hapana, hatukuli kwa sababu ni kawaida. Kwa hivyo tukaona ya kwamba Judas alienda kufanya mambo mabaya sana huko. Alienda kusaliti Yesu na saa hiyo hiyo Yesu akachukuliwa na watu wabaya. Akaenda kufanyiwa mabaya. Hiyo siku. Na wakati hiyo naona kama hiyo ndio maneno ya mwisho ya Yesu Kristo. Wakati alitengeneza mkate akasema na muwe mkifanya hii ndio muwe mkikumbuka. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kukumbukwa. Kukumbushwa kifo cha Yesu Kristo. Ndio tunakula mkate. Ukila mkate uwe ukikumbuka ya kwamba hii si mkate wa kawaida. Hii si mambo ya kawaida. Na hii sifanyi kwa sababu ya kawaida. Ninajua kuna mtu alifanya hii akikaribia kukufa, na ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio muhimu sana wa kukula mkate. Tukue watu, kwa maana binadamu ni watu wa kusahau haraka. Ni kama tunakumbushwa. Ni kulikanio, kulikuahanire. Si mambo ya kawaida, si kukula mkate tu kwa sababu ni meza la Bwana. Ni lazima tukumbuke. Kuna mtu aliyawaza hiyo mawazo na alikaribia kwenda. Kwa hivyo alikuwa anatengeneza kifo zake. Nitakipokea kehara hizi. Bwana si vile. Hiyo ndio mambo ya kwanza ya kujua. Tunakula kwa nini? Ni nani alianza hii maneno? Na kwa nini tunakula? Jambo ingine ya pili, tukisha kubushwa, kile kingine, ukila meza la Bwana, ni lazima uwe na nguvu isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Ni lazima tuamini ya kwamba wakati unakula, wakati unakunywa hiyo divai, wewe sio mtu wa kawaida, si mkate, ujue ni mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Kuna watu walikwasika sana wakati Yesu Kristo alisema ya kwamba na mtakuwa mkikula mwili wangu na mkunywa damu yangu. Wakakwasika, hata wengine wakaenda.
lakini sisi sio watu wa kukwasika. Sisi tunajuana na Yesu Kristo na tunajua tunakula kwa nini. Ni ina faida gani? Hatuwezi tukafanya mambo kama kawaida. Tunafanya mambo kujua ya kwamba kuna faida yake na inaweza kubadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Kama vile mafuta, namwambia kuwe kilo mafuta kama vile niliyokuwa nikuwa minister. Hakika nilikuja kujua ya kwamba mafuta si mambo ya kawaida. Sio na italikana na vile wewe unaamini. Hata hii mkate italikana na vile wewe unaamini. Ukiamini mambo ya kawaida utakuwa mtu wa kawaida. Amen. Lakini ukiamini ni kila hii mkate, nikiwekwa hii mafuta itabadilika. Wataka kuambia kwamba kuna yale maneno ilineno wakati niliokuwa mafuta, nikiwa minister. Kama hivi leo wanaudhiwa kama diko. Niliodhiwa nikiwa minister mimi. Alafu ya pili nikaondiwa nikuwa pastor. Wasani ni mwapili. Iyo mafuta, mimi sionari ni kawaida. Ilibadisha maisha yangu. Nilikuwa mtu wanashikwa na jaa. Jaa kila wakati kwa kumicha. Lakini wakati huu, neno la Bwana lilinenea mtumishi wa Mungu wakati alimwagia mafuta. Akasema, kuna mambo unapita mtihani haujaiona tena. Mambo ya kukosa chakula hautakosa, utapata tena. Na kusema ukweli, mimi sikosa, mimi utaendelea kila wogeti ya bure yake. Mungu alinipitisha hiyo mambo ya chakula. Hakuna wakati, na kuna wakati nilikuwa nalala. Hapo kuniambia mambo ya chakula mimi najua. Oro ave na deal with you dana alira. Nilikuwa nalala jamii. Hata kukosa guo, nilikuwa natolewa guo na mama kama huyu akanitolea yake ya mungu ya kanime. Nilikuwa navaa guo na yake ya mchili hapa. Ya mama shiru akasema kuwa ina hii kanisa ni mzuri, lakini huu mama hakikuwa kufaa. Sikujua kufaa, nilikuwa najua lakini hile guo navaa ni ya wenyewe. Wengine ni wakubwa, sasa nafuga mchili. Sasa ikine inakaa hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikisema mambo ya shida mimi napitia pale. Amen. Lakini najua mafuta inabadilisha. Kwa maana mimi nilikuwa nasikia sauti ya mtumishi wa Mungu na nikaishika vizuri. Ni mzuri wakati tunanena neno la Bwana. Wakati unakula hii mkate umaanishe si mkate wa kawaida. Kumbuka kuna mtu alisema hayo na ikatendeka. Amen. Bwana asifiwe. Mkate unaweka nguvu. Mkate inaleta tena umoja. Bwana asifiwe. Naona vile tuko. Pengine hatuko pamoja. Hayo na kwa kule mdunguliga ndio tutaenda kuona. Pengine kuna mtu mnakaa na yeye hautaki kumuona. Unashindwa na huyu alikuja kufanya nini hapa? Na huyu ni wa wapi? Lakini Mungu anatujua vyema. Kuna mama yule mama aliniletea ndoto akasema ya kwamba anaona guo nyingi inaletwa na guo ingine inashomwa. Ni kusema sisi tunatule sidaniria uhuru kufikiria yule mwingine vibaya. Hiyo ndio kushoma. Unaona wewe unastahili, huyu hastahili. Na yeye ni mtu mzuri, huyu si mzuri. Kwa maana Mungu anakulebesha uko na guo mzuri, unaokoka, unafanya nini? Unaona yule mwenye hajaokoka huyo si mtu mzuri. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kushoma na Mungu anasema ya kwamba wacheni gano na sawani ikue pamoja. Kwa hivyo si wewe ukaenda ukangoa na hii si mzuri nikangoa. Na hii si mzuri nikangoa. Sasa nikingoa nani anajua roho ya mtu isipokuwa Mungu? Nani anaweza nijua mimi nikisimama mbele zenu nikiwa na kaka? Hata mimi ni mzuri. Si ni Mungu anajua tu. Bwana si yule. Mungu ndiye anastahili anijue vyema kuliko. Kwa hivyo hakuna haja ya kuleta dogo katikati ya watu. Wewe unaleta dogo, unasoma wale wengine, wewe ndiye mbaya. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo dogo ndio Mungu anataka tuondoe siku ya leo. Kama wewe unaona ndugu yako anasimama vizuri,
unakukujia pole pole. Ati wewe uheani lepi. Wewe unapeana nini? Ah, unakosa hapa. Na vile ulikuwa unatetemeka. Nilikuwa naona kama yeye haujui. Kwa maana hata ukiona sisi tunakaa huko, kuna watu wanaona ah, kama ni mimi ningeenda pale ningeongoza mizigo. Kama ni mimi ningekuwa naipisha pale, ningeipisha haraka. Huyo mtu ako na roho mbaya. Ni mzuri Mungu anasema ya kwamba tuone ndugu yangu ni mzuri kumiliko. Hiyo ndio uvumo. Tukose kuondoa nini? Kuheria kuwekea ndoo. Tuondoe ndoo katikati yetu. Tena tuvumilie kama vile tunasikia Mungu ananena. Ukikosa kuvumilia kwa ile mashida uko nazo, Bwana asifiwe. Hautasaa. Usiara kwa mbondo kilele ile timuamo. Usifikirie ati mtu uone hapa anatoa ushuhuda. Mara yanapitia. Usifikirie mtu anatoa ushuhuda ama anatoa lugha ama anatoa ujumbe wa Bwana. Anasimama hapa kuna yale mambo anapitia. Hawezi atafuatilia. Bwana asifiwe. Ni kuvumilia. Mungu anatazama hivi anaona na huyu mtu anavumilia. Anastahili apatiwe hii. Ukapatiwa. Lakini kupatiwa si kuseme ya kwamba watu wakuinukie. Pengine ulivumilia yale mambo haingevumiliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile tunaona ya kwamba meza la Bwana tunakula itushikanishe. Tuwe upendo mmoja. Tuwe kitu kimoja. Unajua chochote ukitaka kujua mtu sasa mnapendana, hauwezi mkashikana bila kukula pamoja. Na watu wengine hapa, majirani ama wasasi wao hawaonani, hawasalimiani. Ukitaka kusalimia, ukitaka kujua ya kwamba mama yako hakupendi ama baba yako hakupendi ama nani ya yoyote hakupendi, wewe tafuta kitu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulifanya hivi. Tukajua baba yetu anafanya hivi, anapenda hivi. Na sisi tunataka baraka. Tutafanya hivi. Tunatafuta kile anapenda sana. Nyama. Tukasema hatuta tunaenda na ikiwa inapikwa. Tukiuga nyama. Jega wega Mungu. Bwana asifiwe. Na ile ingine tukabeba bila kupikwa. Kwa hivyo wakati watu wanapika kule na sisi hapa mzee kula nyama, tunakuja na nyama. Sasa hiyo mzee anadai anatoa hiyo baraka kwa sababu ya kukula pamoja. Kwa hivyo siku ya leo tukila pamoja, hii mkate unapikwa pamoja, mmoja unakatakatwa. Kwa hivyo ni kusema unatukalisha sisi sote. Tuko kitu mmoja. Bwana asifiwe. Kama ni divai, kwa maana inanunuliwa, ni kitu cha kununua kukula kukunywa pamoja, ni chupa moja, si chupa mbili. Moja kusema sisi sote ni kitu moja. Mkate ni moja. Kwa hivyo ni kitu ya maana sana. Si kitu ya rahisi ati kitu ati watu wanafanya nini. Tena tukisomea katika Korintho wa kwanza, tunajua sasa maana ya kukula ni kuwa pamoja na kuwa na nguvu na tena ni kukumbuka. Sasa twende katika Korintho wa kwanza, Korintho wa kwanza 11 27 na 30. Wakorintho wa kwanza 11:27-30. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Wanasifiwe. Kula kikombe kwa hivyo ni kitu tunastahili kuangalia sana. Na ndiposa sisi tunaamini ndio naona Mungu analete vile tukanakaa mbele. Tuwe tunajitakasa. Kama unajua wewe hauzungumzi na fulani, kama unajua wewe uko sana na fulani, tafadhali enda kwake wakati tunapeana wakati, zungumza naye. Na si mtu yeyote anakataa kula mkate, yeye hapo hana uhai ndani yake. Neno linasema hai. Bwana sivile. Eto niona kama ike makirega. Ni ndo maovu maya. Lakini ujue ukikataa ni kusema hauna uhai na wewe. Bwana sivile. Hauna uhai. Acha tusome katika kitabu cha tusipie kwamba soma katika John 6:54. John 6:54. Yohana 6:54. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Yoyote anakula mkate ako na uzima wa milele. Na dakika ya mwisho, wakati wa mwisho Mungu atakufufua. Kwa hivyo si bure kukula hii mkate. Na ndio naona kama watu wa Catholic wanajua zaidi, lakini hawana ufunuo. Wakiona mtu karibu kukufa wanakimbilia kumpatia mkate. Eh? Bwana asifiwe. Kwa nini unafikiria kwa nini? Kwa sababu anasoma hii kitabu kusema ya kwamba yeyote anakula hii mkate eh? Wakati wa mwisho nitamfufua. Atakaa milele, ataona uzima wangu. Lakini sisi wa Kristo tunaona ni mambo Mungu alisema muwe mkifanya hii. Si kwa sababu unaenda kukufa ndio utakula, ni wakati wowote kama inawezekana. Lakini sisi tukaona haiwezi kuwezekana kwa sababu tunahitajika tuwe watu watakatifu, watu wanajitakaza. Na ni gumu sana kutoka asubuhi mpaka jioni nile sina mawazo ya kuwaza mabaya. Unaotashikatia huu. Sauti wate, mimi nakaa vizuri hata kutoka asubuhi niliamka. Kuna mambo haukufanya. Na hivyo uchafu Mungu anaona. Kuna mambo hatukufanya. Bwana asifiwe. Kuna mambo hatukufanya. Na Mungu anasema tuwe tukikesha wakati wote. Eh? Kuna watu hata wanakumbuka Biblia wakati kama huu anapiga piga mfupi. Kwa sababu aliweka sadi. Kuna kuchukua tena. Mahali uliweka unafanya pa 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 pa. Nakuja sadi. Naonekana huko na Biblia. Biblia ni ya nini nyumbani? Ni yako ya kukusaidia kwa mambo ya kimwili. Nani? Hiyo ni sample tu nasema. Kuna watu hawaombagi asubuhi. Na Mungu anasema ya kwamba kuna watu hawaombagi usiku. Usiku ya kuamka neno la Mungu hata kama ni roho yako. Neno la Bwana, mwambie Baba Mungu ni asante Yesu. Kwa vile Baba kutoka wakati ninaamka vyema hata kama ninaji. Ukiamka wakati wowote shukuru Mungu, acha roho yako iwekwe moto. Kuhelelia mwaki wa roho bonye. Amen. Bwana asifiwe. Usikae namna hiyo, shetani anakuja kuiba. Anaiba furaha yako. Anaiba wokovu wako. Unashindwa nilifanya nini? Hakuna dhambi nilifanya. Hakuna kitu nilifanya. Ni moto shetani alichukua. Kuna kitu shetani alichukua. Kuna kiboa shetani alichukua. Pengine wengine wananena hapa siku moja, siku ya pili hausikii neno buga. Iibiwa bila kujua. Wengine wakajitolea, nitakuwa nikiomba. Oh, shetani akasikia, kanasema kataomba. Hiyo ni lazima tuibe hiyo maombi.
hiyo nguvu ya maombi, hiyo pendo akachukua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri tuwe wakati wote tukikesha, tukijua ya kwamba wakati kama huu ni wazuri wa maana sana. Usikose kukula mkate, kwa maana kuna mambo itainuka ndani yako. Bwana asifiwe. Kama ni maafi na fifia itainuka siku. Kama ni kulala tunalala, kama ni kuokovu na sikia sina furaha. Ndio ile kekano kia unaoki. Bwana asifiwe. Nikuja kujua kuna furaha ya wokovu na kuna nguvu ya wokovu. Na hiyo ndio hatuna wetu wengi hatuna. Nguvu ya wokovu ni kusema ya kwamba unaweza nena jambo na itendeke, kwa maana uko na nguvu. Uko na imani ya Mungu wako. Kabla kitu tikora wana wote kidogo. Tuziana kama kawaida. Tunaenda kama kawaida, watu wengine hawana hiyo amani, imani na kujua hakika ni Mungu. Watu wengine wanasikia ni Mungu, ni mtu tu anazungumza. Ukisikia lugha ikineno hapa una oshane mtu, mtu gani? Sisi tunaamini ni Mungu. Hiyo mtu alitoa hiyo kibabo wapi? Kuna mtu aliniuliza. Na fulani hajasoma. Na fulani ninamjua mchana mdogo. Anatoa hiyo maneno ya hekima wapi? Si ni Mungu. Na hapo jaribu kunena lugha na haujui ina neno aje. Haukuelewi kabuja. Nataka kuwapia ukianguka kama saa hii. Na bado Mungu alikupatia lugha haiondokani. Hata ukiwa kwa kilabu unanena lugha. Amen. Pala. Uko kwa kilabu unakunywa pombe ama uko kwa ucharati ama mahali popote lugha haiendani. Amen. Mama ya Yesu, itidia lugha dimi. Wewe wa sio mwenye ndio wa. Ile ilitoka inaendelea kuendelea. Lakini kama hauna, hata ukijaribu kusema pala, hakuna. Kwa hivyo ni kitu mtu anapeana. Mungu anapeana lugha, anapeana mambo yenyewe. Mwenyewe, si kusema ati karuti yako, kaitoa wapi hiyo mambo ya hekima hiyo kamtu. Na kalizaliwa hapa siku ile. Bwana asifiwe. Amen. Kama baba mwingine wangu alisikia kwamba Agoi, unajua alikuwa ananiita Agoi. Agoi anasukumusa na Mungu hapa kwa hapa. Toa watu ije. Kwa sababu hapa na watu. Kuna kwa kasema, "Ai. Kama mtu kalisaliwa hapa siku ingine. Katoa wapi hiyo mambo ya kutoa watu? Sio ni huo, hiyo ni ujinga." Bwana asifiwe. Tusije tukaona mambo ni ujinga, tuone ni Mungu anatuwezesha. Bwana asifiwe. Ama ile ujiko unatora na watu hapa.